Na kwenye anga za kimataifa, mtazamaji, ni kwa yamkini watu 70 waliuawa mnamo mkesha wa sikukuu ya Krismasi kwenye kambi ya wakimbizi ya Maghazi katikati mwa Gaza kwenye shambulizi la hivi punde zaidi la Israel. Kulingana na wizara ya afya inayosimamiwa na kundi la Hamas huko Gaza, idadi hiyo inaendelea kuongezeka kwani raia bado wamekwama kwenye vifusi. Jeshi la Israel hata hivyo lilisema linachunguza ripoti hizo. Haya yanajiri huku Papa Mtakatifu Francis akitoa wito wa amani katika eneo la Mashariki ya Kati alipoongoza misa ya Krismasi jana katika kanisa la All Saint Peters Basilica jijini Vatican. Huku miito ikiendelea kutolewa ya kusitisha vita baina ya Israel na kundi la Hamas huko Gaza, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jana alisema kuwa vita hivyo vimeisababishia nchi hiyo maafa makubwa. Jeshi la Israel lilithibitisha kuwa wanajeshi kadhaa wameuawa huko Gaza tangu siku ya Ijumaa na kufikisha 156 jumla ya idadi ya wanajeshi waliouawa tangu vita hivyo vilipoanza tarehe 7 mwezi Oktoba. Wakati huo huo, wizara ya afya ya Palestina katika ukanda wa Gaza imedai kwamba watu 70 waliuawa jana jioni katika kambi la wakimbizi ya Maghazi kufuatia shambulizi la hivi punde la angani lililotekelezwa na Israeli, ambapo zaidi ya watu 20,000 wameuawa huku wengine zaidi ya 55,000 wakijeruhiwa huko Gaza tangu vita vilipoanza. Wizara hiyo ya afya ilitaja shambulizi la jana jioni kuwa hatari zaidi tangu mzozo huo ulipoanza mapema mwezi Oktoba. Jeshi la Israeli hata hivyo lilisema kuwa limepokea ripoti kuhusu kisa kwenye kambi ya Maghazi na linakichunguza. Papa Mtakatifu Francis alizungumzia vita hivyo vinavyoendelea akisema kuwa ujumbe wa Yesu wa amani unasambaratishwa na vita hivyo. Alitoa wito wa amani katika eneo la Mashariki ya Kati. Dorin Arange, Darubini.